is Wamugunda here, a Kenyan YouTuber doing videos about business, farming, and at times random vlogs. So today we are going to cover agribusiness and find out if pig farming, tomato farming, and vegetable farming are viable, especially in Kenya, and around what amount you need to start. And just in case you're wondering how I am just for feeding the pigs. And if it's your first time here, welcome to this family, and kindly hit the subscription button. If you are a returning subscriber, thank you so much for continuing to support. May you be blessed abundantly. Now without further ado, let's get started. Mimi David Kimani. Na utatuzungusha. Utatuzungusha kila pahali. Kila kitu yote, nguruwe, matunda, nasari yote. Sawa. Utaiona. Sasa hii ni watoto. Nikarua. Juzi tu. Wangapi? Kwa 8. 8. Na wewe unachukua nguruwe miezi ngapi kunini? Kuzaa? Kukua machua. Nguruwe mtoto? Mtoto. Mwezi 4. 5. Ukifika mwezi 6, hiyo ni nguruwe kubwa. Mzima? Sasa, unaona hii? Hii haijafikisha mwezi 7. Bado fika mwezi 7. Ya kuuzwa sasa hii. Na nguruwe unauza pesa ngapi kwa moja? Inakupea faida ya how much hivi? Hutegemea kwa kilo. Unapimana na kilo. Sasa kama hii ukifikiza saizi kama hii iko kilo mingi. Ile ya kwanza huko? Hiyo ya kwanza iko karibu 60. Iko kama ya 54. Kama hii. Hiyo iko hapo mwisho. Hiyo iko kama 87. Hii ni 48. Na kwa kila mtu ananunua na how much? Mwenye ananunua? Ananunua kwa 280. Kilo moja. 280. Sasa kama hii inaweza fikisha kutoka 15, 14 hapo. Hii. Hii naye watoto yao imegawanywa watoto. Hii ama ile? Yote imenyang'anywa watoto. Mbona? Sababu ni wamekuwa wakubwa. Hawezi wakanyonya sasa tumaliza mama yao. Sasa inaambiwa ikae peke yake na watoto kwa sababu wanakula. Wanaanza kukula. Haya, na nini? Malezi ya nguruwe iko aje? Usafi, chakula, maji? Maji ni lazima uweke maji. Ukisha kwanza kama saa hii niko karibu kuingia. Nibagie. Subuhi nilikuwa nimebagia. Hii sio ati ni ya kulala. Hii ni ya leo pekee. Ni ya saa hii wakati tulipea chakula. Kumaliza chakula napea maji. Najaza maji. Ukisha jaza maji basi kama saa hii kwanza ni kubagia. Hiyo ndio ya kwanza. Ukisha bagia uweke chakula. Kutoka chakula uweke maji. Basi ndio ilale. Kuna nitazaa wiki hii ya kuanzia kesho. Wiki ya kesho. Ndio kama hiyo. Ndio kwa kabisa. Hata tumeibadilisha leo. Na kuzaa inajizalisha yenyewe. Haikuwa na fujo. Hata nikiingia ndani hakuna kuniuliza. Ingia tuone. Hakuna kuuliza. Hata ni kama inakujua. Imekuzoea. Nazaambia aje mtu mwenye anataka kulea nguruwe, kuanza kulea? Kwanza kulea? Kitu ya kwanza uangalie pahali inalala. Pahali itakaa. Nyumba yake utengeneze hiyo nyumba nzuri. Alafu chakula yake naye uwe ukijua ni chakula gani unaipea. Sababu wewe lete nguruwe alafu uzende majani unaenda kukatia huko. Hii nakula chakula gani? Inaitwa aje? Chakula? Chakula. Iko na mizijam. Porad. Breni.
Maziwa iko ndani. Iko ingine hii tunaita hii maua. Ile nyeusi imechungwa. Sunflower ama ni? Oh, Inachanganywa yote. Iko soya. Soya si unajua? So hiyo ni chakula unanunua kwa Agrovet ikiwa imechanganywa na vitu zote unakuja unachanganya. Oh, na bag ni how much? Bag. Kwa bag? Kwa bag mimi siwezi jua kununua na mwanangu. Kwa mimi kuletewa. Naona zinatakanga space. Space kubwa. Iko shida tena nguruwe hapana wewe. Kuni ya pahali inalala. Mpaka iende kando. Kuma ya tunyuma inari. Taria githeri todo video nori. Na utakuona ni mundu toi Gikuyu. Haya. Hizi. Haijamaliza mwezi mbili kutoka kuzaliwa kwake. Kutoka kwa mama yao. Na venye ni kubwa. Ni kukula. Zinakula. Hao ni watoto. Hawa wamewekewa stima ama ni kote kuna stima? Ilikuwa wakati watoto walikuwa wadogo. Wanawekewa stima? Tulikuwa na kisa hii. Juu ya baridi? Sababu ya baridi. Lakini sasa anakuwa kubwa. Kwa hivyo wakiwa na miezi ngapi ndio wanawekewa stima ama wiki? Kama wiki moja tu. Then wanazoea wanazoea hiyo climate. Na stima hiyo stima. Lugha gani uko comfortable? Not apart from Kikuyu. So English iko sawa? So how many types of pigs do you have? No. In large white. Large white? Yeah. Hapo ndio tuko na Duroc na large white. Duroc? Duroc ni hizi. The black and white? Black and white. How much will it cost to start a business ya farming? Pig farming? Ila depend unataka kuanza na nguruwe ngapi. Unaweza anza na nguruwe mbili. Hizo zikitoka farmers choice tunakuanga different prices. Ya 3 month sap inatoka na 35k. Sawa. Hiyo ni nguruwe moja. Sasa kwa hayo mbili ita cost more than 70,000. Hiyo ni kustari. Na chakula unaweza estimate. Nguruwe moja inakula 3 kg per day. Sasa unaweza pika total namba ya nguruwe yenye uko nayo na muda yenye imesafiwa. Consider wakati iko na piglet. Kwa piglet ikianza consume chakula itaenda juu. I think that's all. Hautaki kabisa kuonekana hapa. The pigs. This is the second round because apparently they're supposed to have 2 bags of their food. That's 100 kgs per day, and one pig is supposed to eat 3 kgs a day. So during the second round we go adding the ones that are many, like this one. After you've watched this video, what do you think? Will you consider this as a viable business? I personally will, because apart from the food and water, and the type of medicine, I don't think there's anything you need after you've started pig farming. But you also need space, because pigs do give birth to a lot of one pig can give birth to around 12 pigs. Is it piglets? Can give birth
12 piglets. So you need to keep on expanding the space that you have. But apart from that, I really think if you have the money and the passion, then you can do this. Sasa tuanze kwa matunda. Kwa Kiingereza hii inaitwa tree tomato. Ndio. Mbegu yake. Tuanze kwa mbegu. Mbegu sisi huokota zile zimeanguka. Kama hii sisi ukata. Alafu natumbukiza kwa maji. Maji moto ama baridi. Unafinya hiyo mbegu yote. Kisha toka hiyo mbegu. Unaikamua kutoka kwa hiyo maji. Naweka kwa mchanga kama ni karai. Ukishaweka kwa hiyo karai, basi kwa mchanga inamea. Ukisha mea, unatoa kwa karatasi. Baada kwa karai naweka kwa karatasi ndani. Ikishawekwa kwa karatasi, ikiwa na inchi 2 namna hiyo. Unakaa kitu kama mwezi moja. Unaileta kwa simu. Kupanda sasa direct. Unashika simu ya 2.5 na chini 2.5. Weka mchanga. Hii mchanga ya chini ya juu unaweka kado. Ya chini na unaweka kado. Unaleta mbolea. Hii mchanga hii ilikuwa lelea ya juu. Itumbukiza ndani. Nachanganya pamoja na mbolea. Weka miti yako. Toa kwa karatasi. Ingiza hapo. Basi. Hiyo naendelea. Hii matunda huwa inachunwa after miezi ngapi? 2 weeks. Sasa hii ni maji iliharibu. Ni mvua? Mambo ya maji. Maji inakuwa chini mingi. Haitakangi maji mingi sana. Unaona? Hata ukikanyaga unasikia. Ndio imeipindua namna hii. Majani inamwagika yote. Mashauri kwa mtu anafikiria kwanza kupanda hii tree tomato. Hii kitu ile iko. Ni ukitaka kupanda hii matunda. Wewe uko na nguvu. Kipeva. Mfuko. Babu hii sio kitu ya mchezo. Madawa ile utatumia hapa na maji. Kwa hivyo unahitaji pesa ya dawa na maji mingi. Ukiwa huna nguvu ati upande ati unangojea mvua, hakuna kitu unafanya. Itakuacha tu ipotee. Uone imekauka. Haya, so tuanze kwa process ya kupanda. Umepanda alafu ukisha panda basi uwe ukipea maji. Maji ya kutosha. Alafu ikisha kuja kufika kitu kama futi 3. Wewe nafuja kishwa. Hapa kishwa. Ndio itoe saka hizi. Badili ya iende juu kabisa. Itoe saka. Hii moja iwezi katosha wewe mbegu matunda. Na ukifuja hapa itatoa hii na hii na hii. Si unaona iko hii na hii. Na hapa iko ingine 3. Sasa hapo ndio inakupea matunda kwa wingi. Lakini ukiwachilia moja hakuna kitu unapata. So unakata kichwa ndio. Ndio itoe saka. Itoe branches zingine. Branches mingi. Na dawa unapiga baada ya muda wa 2 weeks. After every 2 weeks. 2 weeks. Sasa tukishuna kesho. Kesho kutwa Jumanne. Dawa. Nitataka. Tena uangalie mgonjwa zaidi. Dawa uwe ukichanganya. Iko ya rust. Iko ya wadudu yote iwe pamoja. So dawa ni aina 3. Aina 3 ama 4. Iko ya kuzuia hii maua kumwagika. Iko hii ya kumaliza hii nini tunaita insect damage. Inatoboa tu masimu. Iko ndani yake. Iko na hii amba baridi mpaka iwe hapo ndani ya kuzuia baridi. Naona. Na iko ya kutengeneza hii matawi iwe green evergreen. Okay. Iko hapo tu. Na ni wapi na wapi hii matunda inafanya vizuri? Central. Laikipia. Part yoyote ya Central.
Na mkivuna inatoa kilo moja ni how much kwa market sai? Imeanguka sababu ya hii mgonjwa hii imekuja. Kwa hivyo saa ile market iko poa, kilo ni 100. Ikiwa na 100 ni mzuri. Ama 150. Na mnavuna hii nini? Mnavuna kilo ngapi kwa 1000? 100 to 1200. Hapo unachezea hapo. So ukipanda inaenda ikitoa ikiongeza kilo. Vile una treat ndio inatoa mazao. Naona? Kama sasa kitu ile unaona inafanya namna hiyo ni mvua hivi ikawa mingi sana. Ingefaa kama wakati huu iwe na matunda kwa wingi kabisa. Zaidi ya hapo. Zaidi ya hapo. Unaona hii? Hii huita mudhakwa. Na tunasalisa na matunda. Kama hii ni ya kusalisa. Hii ni matunda hiyo. Pale tumetoka. Hii kubwa hii. Hii memea hii. Hii. Inaleta hiyo kitu kadogo na kuja nafungia hapa. Umekata huko unaongezea hapa. Na shoot. Kabisa. Uzuri ya hii ukisalisa haitumii maji mingi. Kwa hivyo una breed, unatoa breed ya little bit kwa hapa. Okay. Hapa tumemwaga already makadamia. Hii ni nasari ya makadamia? Na imeanza kumea. Ndio. Ndio hii. Tumemwaga. Na wewe inachukua muda gani? Hii inakaa kwa kumea inamaliza mwezi moja na wiki moja. Sasa hii imefika already ya kutolewa hapa, iwekwe kwa karatasi. Si iko na matawi mbili. Hii na hii. Tena iweke kwa karatasi. Unang'oa na kamiti. Na sasa ikiwa kwa karatasi unaweza uza. Weka kwa karatasi ndani. Ikiweka kwa karatasi unaweza uza kama mbegu ama itakaa bado. Itakuwa matunda mzuri. Hii kiko hapa. Hii sasa iko na miezi ngapi? Hii imekaa. Sasa hii haijasaliswa. Hii ndio grafted. Na hii ni mrefu kuliko hiyo. Hii ni kukatwa, imekatwa na kuwekwa kitu kingine kishwa. Unaona vile imemea? Haka sasa. Unaona? Haka kakichwa. Hapa hii. Hii ikauka. Imekauka hiyo ya juu. Hii haijakauka. Unaona imeshuti. Pale ya juu. Hizi. Zimetoka. Hii ni grafted. Na sasa hii ndio ya mtu anaweza uza. Sasa mtu akikuja mimi nauzia hii tu. How much kamoja? 400 shillings. Each. 400. 400 moja. Na kwa market iko aje hii macadamia? Macadamia tulikuwa tukinunuliwa 200 shillings per kilo. Per kilo 200. Hii ndio nasari ya tomato. Kuna tushini. Hii ni wadudu wamekula. Zilikuwa mingi. Ilikuwa imejaa humu. Yote. Mpaka huko ndani. Nikuuza tuliuza. Nilimwaga hapa juu. Bado haijatokea ama ndio hiyo? Ndio hizi. Ndio hizi. Avocado siko upande ya juu. Wapi? Hapa. Niko na avocado. Bado seedling. Sorry. Hii ni makaratasi inagojea kuwekwa. Hii mchanga. Hii ni mchanga tu. Kwa nini mnaweka mbele before? Kwa nini mnaiweka before kuweka tunda? Mchanga. Kwa karatasi. Kwa karatasi. Ishikane. Sasa mkianza kuweka matunda ni mara moja. Ku save time. Hii ya red. Ndio hizi.
Na hii sasa itachukua miezi ngapi? Avocado huwa haikai sana kabla. Haikai? Hii tuliweka juzi tu, unaona sasa imekuwa kubwa. Sasa imefika already ya kugraft. Na inachukua miezi ama wiki before ikoma, iwe imekomaa ya kuuzwa. Inamaliza mwezi 2. Mwezi 2? Piece moja how much? Hii. Avocado. Avocado hatujauza. Oh. Hii alikuwa anatengeneza yake ya shamba. Oh, ya kupanda. Iko namna hiyo. Okay. Unaionaje? Iko poa sana. Maoni ama mawaidha kwa mtu anataka kufanya ukulima. Ni mzuri kabisa. Ni mzuri. Mali hakuna hapana, iko nini kwa tauni ati mtu anaenda kutafuta kazi. Hakuna. Kazi iko hapa kwa mchanga. Kwa shamba, hapa ndio pesa isiko. Hata ukiwa huna pesa. Nunua kama matunda kilo 1. Hii zile. Kuja mwaga hata kama ni kwa karai kadogo. Wacha hiyo mbegu imee. Ikisha mea, pada kidogo hata kama ni kishina 20. Utapata shilingi hapo. Na itakubidi sasa ukipata hiyo ununue kilo 2 ama 3, 4 ya kuongeza tena matunda. Kurudi kuangalia, unaona watu wanakuja hapo kwako. Wanataka seedling ya kupada. Si utapata shilingi hapo? Una bahari nyingine pesa iko hapa kwa mchanga tu. Guys, that's it for today. I hope you did learn something. I did learn a lot about farming and I had so much fun while at it. If you want more of these farming videos, kindly comment below. If you did learn something new, kindly comment below and tell me what you did learn. That's the end of this video. Thank you so much for watching till the end. Until next time.